Hapa ni Korogwe Tanga, hiki ni kituo cha mafuta cha Total. Magari ni mengi, msongamano ni mkubwa, watu wame vituo vingine vyote ni mafuta vimefunga kwa sababu ya bei. Lakini hapa mpaka sasa hivi unavyoona, kwa kituo peke yake kinachouza ni hiki cha Total. Magari yamerundikana hapa ni mengi, wengine watu wameamua tu kuondoka, lakini magari kwa kweli ni mengi. Ni Total peke yake ndio wanaouza, na wana vituo nafikiri vichache kama sio viwili hapa Korogwe, kama viwili peke yake. Kwa mpaka sasa hivi hali si shwari sana kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri. Huduma ya mafuta kwa kweli, mafuta yapatikani. Tunamsihi, tunamwomba mama afanye jambo, mama afanye jambo kwa ajili ya bei ya mafuta. Bei ya mafuta inazidi kuwa mbaya.